Kuna waizi katika Kenya hii. Hiyo bangi iko kitu inaitwa nini, hemp. Hiyo hemp inatengeneza nini? Kamba. Hao waizi wa pesa za serikali, waizi wa Kemsa, wale majaji waizi ambao wamefanya kesi zinaenda namna yote tutanyo. Nyonga hao. Nyonga waizi. Nyongeni hao. Kesi Kenya inakaa miaka 20. Mtu anapeleka pesa hapa, anaiba, anaibia wa Kenya, akijua kwamba akienda kotini, ataachiliwa huru. Serikali yangu itakuwa ni serikali ya musaha. Sisi kama wa Kenya tunataka tulinde mali yetu, na mnataka president wa maana ambaye atalinda hiyo mali. Wengine anakuja hapa na tuletea wilibaro. Hiyo wilibaro wangapi wako nayo? Semeni uda oye! Uda oye! Haya, hiyo uda iko na wilibaro imeleta. Wangapi wako na wilibaro? Hiyo wilibaro tutatumia kubeba bangi. Tutabebea bangi. Tutabeba na bangi. Ya pili, wengine wanatuambia kwamba atatupatia 1,600. Wanasema haya haya haya. Hata kila Mkenya atapata shilingi 1,600. Hiyo pesa watatoa wapi? Waizi hao. Dinasiti waende nyumbani. Karimi akuja akae hapa. Atufanyie uchumi wa Kenya. Akiwa senator, mimi nikiwa kama president, nitamwappoint kwa chama na committee na waziri wa fedha pia. Karimu oye. Karimu yeye. Karimu oye. Alafu mnasikia namna hivi. Watu wanasema siku hizi ati hadi chama ni yangu. Watu wengine watateuliwa usiku. Wanaanza kijana kama huyu huko hivi. Na akiwa kama independent candidate, inamaanisha kwamba ametupwa hii. Sisi Waluya tumekubali yeye. Sisi watu wa Kakamega, watu wa Kuku, tumekubali huyu jamaa, na mimi namuita Kakamega kuja huko pia tuambie. Naambia watu wa Kakamega vile atatengeneza hiyo bangi kuleta ile mazao ambayo imetoka kule Kakamega. Manaka watu wetu, watu wetu wamedanganywa kwa muda mrefu. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Waislamu wako hapa? Waislamu oye. Wasalamu aleku. Waleku msalamu. Waislamu, waislamu. Mutakuwa siku ya Jumaa, itakuwa ni siku yenu ya Krismasi. Semeni siku ya Krismasi. Wa Seventh Day Adventist mutakuwa na siku yenu ya Saturday, itakuwa ni siku yenu ya kuomba. Wa Kristo mutakuwa na Sunday. Wale watu ambao wamezaa, ambao hawana mabwana na wako na watoto, na wako na watoto na wana wake, hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kulinda watu. Watu wakaya wakijua kwamba ukiwa na pesa mfukoni, utakuwa na siku nyingine. Hii mambo ya ushuru ya kila siku, hii mambo ya kuwa na matajiri kila siku, na masikini wanaendelea. Angalia hii nyumba vile inakaa, angalia nyumba vile inakaa. Na mheshimiwa nataka ufanye hivi. Nataka ile magunia sita ya bangi ya mkwanza mimi nitakupatia hiyo. Amna mada. Ikiwa kunia moja, ikiwa kunia moja itakuwa dola 302. Hiyo makunia sita sitaweza kupomua hivi kiyote. Tutaweza kujengana watu wawe na furaha. Bangi for campaign, bangi oye! Bangi oye! Karimi oye! Erugoya oye! Kirinyaga oye! Mujumbe oye! Wamae oye! Huyu mrembo mkiona hapo, sio wale wale wanaendanga kusimama kwa platform. Atimama mzee, sister yetu mzee, anaenda kutingizia watu matako hapo kwa platform. Akifanya namna hii. Hapana. Huyu wako na bwana yake. Wapi bwana yake tumuone? Ndio huyu bwana yake, ndio huyo. Kwa hiyo sisi tunachunga mama. Sisi tunachunga wa mama. Si ati ile kitu mama mzima ambaye amezaa watoto nyumbani, ati kwa juu ya kura anaenda kusimama hapa amevaa yellow yellow, anaanza kufanyia watu namna hii. Yo, tumekataa. Wamama oye! Wamama oye! Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.